waitane. Na ukumbukwe mambo hayo Martin Luther aliyefanya mnamo mwaka 1517 kuendelea. Ilibidi waitane kwenye baraza linaloitwa baraza la tenti. Walipokuwa wameitana katika baraza hilo ni baraza ambalo linahusika kutatua migogoro fulani fulani, kurekebisha mambo fulani fulani ambayo hayajakaa sawa sawa kikanisa. Kwa hiyo wakakusanyika. Akidi hata haikutimia ili kuweza kufanya maamuzi yao. Wakashauriana tunafanya nini ili kuweza kumdhibiti huyu Martin Luther. Tunafanyaje ili kuweza kudhibiti imani yake, kwa sababu inapamba moto, watu wanaiamini, inakuwa namna hiyo. Tunamfanyaje mtu? Ndipo wakakubaliana kwamba waongeze vitabu ndani ya Biblia ya asili ambayo ina vitabu 66. Wakasema waongeze vitabu, na kwa kuongeza vitabu hivyo waliamini kwamba Martin Luther lazima atapinga vitabu hivyo, na kwa kupinga vitabu hivyo wao wapate fursa ya kumtangaza Martin Luther kwamba huyu ni anathema, yani amelaaniwa, huyu ni mpagani. Maana yake kanisa Katoliki ndio lilikuwa kanisa ambalo limesambaa kuliko Martin Luther ambaye alikuwa anaanza, na automatic ilikuwa ni wajibu kuwasikiliza. Ilikuwa inaonekana ni haki kuwasikiliza hawa wengi kuliko kumsikiliza Martin Luther, kwa sababu anaonekana ni kama mpagani tu fulani. Kwa hiyo wakasema tuingize vitabu. Katika kuingiza vitabu sasa, wakaingiza vitabu 7. Na vitabu hivyo lazimika kuvisoma. Sasa kitabu cha kwanza kinaitwa Tobiti, kitabu cha pili kinaitwa Yudithi, kitabu cha tatu kinaitwa Makabayo wa kwanza, cha 4 Makabayo wa pili, cha 5 kinaitwa Hekima ya Sulemani, cha 6 kinaitwa Hekima ya Yoshua bin Sira, cha 7 kinaitwa Baruku. Naomba unisikilize kwa makini. Lakini sio hilo tu. Biblia hii ya Kikatoliki imeongeza mistari, imeongeza sura katika baadhi ya vitabu ndani ya Biblia. Mfano, katika Biblia ya lugha ya asili ya Kiebrania, kitabu cha Danieli kinaishia sura 12, lakini kwenye kitabu cha kwao, kwenye hii Biblia ya kwao kuna vitabu 14. Kuna sura 14. Wakati kwenye Biblia ya lugha ya Kiebrania, Biblia ya asili ambayo ndio ya Mungu, ina sura 12 ya kitabu hicho cha Danieli. Sio hilo tu. Sura ya 3 ya kitabu cha Danieli, sura ya 3 ina mistari 30. Ina mistari 30. Sura ya 3 ina mistari 30. Lakini hii Biblia hii ya Kikatoliki ina mistari 90. Sio hilo tu. Sio hilo tu. Kitabu cha Esther. Kitabu cha Esther mwishoni sura ya mwisho ni sura ya 10. Sura ya mwisho ni sura ya 10 ambayo ina mistari mitatu tu. Ina mistari mitatu tu. Ina mistari mitatu peke yake. Ngoja tuangalie kwa haraka hapa. Ina mistari mitatu tu. Labda nisome hapa. Niangalie hapa. Esa sura ya 10 ina mistari mitatu. Lakini hii Biblia ya Kikatoliki ina mistari 30. Hii Biblia ina mistari 30. Imeongezwa. Sasa Wakatoliki wenyewe kwenye Biblia yao wanasema vitabu hivi 7 ni vitabu ambavyo wameviongeza wenyewe, lakini kwenye Biblia ya asili hakuna vitabu hivyo. Sasa ninasoma katika Biblia ya Kikatoliki katika mwanzoni katika dashboard au katika mahali ambapo unaona Agano la Kale na Agano Jipya kwa chini, inasema maneno haya. Vitabu 27 vya Agano Jipya tumevipokea katika lugha ya Kigiriki. Agano la Kale kadiri ya orodha rasmi ya Kanisa Katoliki lina vitabu 46. Hiyo ni kwa mujibu wa Kanisa Katoliki. Lugha asilia ina vitabu vingapi? Lugha asilia ya vitabu 39 ni Kiebrania. Lugha asilia, maana yake vitabu vya asili ni 39 na vimeandikwa kwa lugha ya Kiebrania, si vinginevyo. Na sehemu chache nilizokutajia pale mwanzo wakati nafundisha ni sehemu fulani za kitabu cha Ezra sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 6, sura ya 8. Na ukiangalia katika tangulizi mbalimbali